county government, kama tunaona shida iko hata ikiwa ni city council, unajua iko kwa soko hapo, wakija unajua anaweza kumwambia leo tunataka mtoe shilingi 100 ya access, pesa ya access, namwambia hiyo ni no, haitawezekana. Na tunajimobilize pamoja haraka haraka, tunasema hiyo haiwezekani. Wakikataa sauri yao, kwa maana hatu utatoa. Kama sasa hivi wamefikisha, walitaka 100 tunafikisha, tunatoa 500, shilingi 50 50 kwa mara mbili kwa nini, kwa wiki. Na walitaka 100 kwa wiki, kwa hiyo mara mbili kwa wiki, tunasema hiyo haiwezekani. Kwa maana ya kwanza hakuna kitu wanatupatia kwa soko. Kwenye jema, takataka ndio hiyo imeja. Sio ile wameleta vizuri, hakuna. Sasa hiyo utafanya namna gani? Unawapatia pesa hiyo ni nini? Si unatoa pesa ukijua unasaidika upande huu. So hapo pia tuna kama kitu inakuja ambayo mpaka tunaambie watu wetu, moyo wao msiwe tu watu wa kufanya nini? Watu wa kuingiliwa na mambo. Hata kama kesi iko ya bei. Kwa niaba ya mtu fulani na fulani, sisi tunaingilia, tunaangalia hii kesi iko namna gani, tunawakataza. Lazima mtu ajue haki yake. Na tunashukuru muungano imeleta sisi kama wamama sana. Samani sisi wamama hata wanasoko kama sisi tulikuwa na, imetusaidia mpaka nyumbani zetu. Ya kwanza imetusaidia sisi njia ya kuelimisha watoto wetu, na imetusaidia njia ya kuishi na mabwana zetu. Tulikuwa wapi bwana hata kufanya yeye yako na makosa, huwezi kupanua mdomo umwambie. Lakini upitie kwa muungano na hii exchange ambako tunaenda, unafunzwa ndio masomo. Hata haki yangu pahali nimeoleka saa hii, semejengo hawezi kuninyang'anya shamba langu, semejengo hawezi kutoa sani kwa nyumba yangu. Hakuna, yangu ni yangu na yake ni yake. Imetuelemisha muungano, tu muungano imeleta macho ikatu.